unaona kile mjengo campus wanalenga watu mwana. Kwanza mama right side bana. Mimi na shida. Ah vipi msikia sana. Kwa sana. Bora nimekulia. Hapo ndio hapo mgaani kwa kutoka daru manzi. Ya. Kati kwaji na Simba. Ya. Mimi na kuongea bana mambo na music ya Spanking kadi. Sasa tulikuwa na story zetu za mandimu na tunasikia. Ongea mambo na mandimu. Sasa sisi tunataka. Mimi niko na kazi ya kulenga. Sasa nimekuelewa kaka. Ndio. Kama kademi kengine kanilenganga hapo mwani, ni kama standard campus. Mimi hata mika juzale spendia kuona mademi siku hizi. Ni yeni hata nionge na mtu wa class 3. Waseme mimi natatia class 3. Nami nikujue niko safe. Acha hizo. Ah, mimi kama siya... una geli. Mimi niko na mishororo. Nafuta watu ba. Mimi na miakati na hii nataka ngeni. Mistari yeze kurusha huko ndani ndani, kaweze kumpata moyo kuivunja kabisa. Mistari iko lakini ninaipanga kwa vina viakati vya nje vinafanana. Kundraviti. Kama gani ndio? Sasa nitapanga aje na watu wananilengalenga haki. Ah siwezi fanya hivyo. Mimi yani niende na watu wa primary. Ah kaka wewe chezo utapata kuku. Ama utaenda utafute wa mama. Nyeri hata wa mistaki yao mwandi wa campus. Mimi wameniudhi sana. Mwingine amenikulia pia, ameniambia nimtumie pia kuje kwangu. Nimetuma tuki. Mwenda! Toka kwenda huko. Anafika. Ni hasara. Hiyo ni hero kuliko imeingia, nikatuma. Hiyo ingia. Ni, hata nimesoka uo. Ah, mimi siwezi kapia wa campus. Kaka, ataka amekuwa na kutafuta ulipe rent. Na rea rena. Hey, Andrew, nangaki nipisha. Hiyo tazi, mimi sitaki, mimi siwezi, awa. Hala, mwana saidongo. Hala, siwezi, hata kuye hiko. Hai. Hii siwezi. Hiyo lasa mzuri. Nimiamua na loo. Hai, bro, hapa. Siwezi fanya hivyo. Hiyo story bas. Hai. Tuishie tu bas. Nisaatu. Kama wana kutu. Wanda enda kini wache nipunguse stresanzo. Kama mbunumua, tumakataa kapsa. Hai, bro. Siwezi tumie loo yangu na mandei mawani zaidi. Hai. Wewe, tuchekiane. Hai. Yes.